Mbus! Tupigeni kwa nguvu. Tuweni na inya. Mbus! Pate linda wetu. Kirai tomoronge. Kevuti mkubwa yetu yule tunatambua. Nipite gavana wetu. Mimi nimekuja hapa kama mlemavu ambaye alikuwa mlemavu 2013. Kutoka 2017. Wakati tulichagua Keraito, mimi nilitembea. Jionee kitambi. Chagueni Kevuti. Mukisa chagua Kevuti. Hapa tutakuwa tunasumbuana na walemavu. Mutamuchagua. Lakini niko nashinda na nyinyi. Kidogo tu. Muko na wachichana? Wameolewa? Sasa mbona mchichana yenu ameolewa huko na mnamleta tena mumpee kura zenu aende nazo kwa bwana yake? Mimi bibi yangu nimemwaa Kisumu. Siku ile ataniambia naenda kwao na angalianga hata mbagi. Hiyo ndio sheria ya mlemavu. Hata Geraito ama Kivuti, bibi yake akienda kwao nyumbani baka aende na kakitu. Chagueni huyo mama, mutakuja kulia tukiendelea kunona. Lakini najua nyinyi hamwezi laliwa hivyo, si ndio? Ya mwisho, ile kitu inafanya tupiganie Mbus ni ndio mkichagua Kivuti, mchague seneta wa Mbus, mchague MCA. Kwanza Karizi ni rafiki yangu. Aliimba wimbo ya kusikaniza Mount Kenya East. Mkishachagua hao watu, sisi walemavu ambao watu wanatuona kama si watu, haki ya Mungu, tutakuwa tunawaombea, mtakuwa mnapata watoto mapacha mapacha. Asanteni. Mbariki na tuwe kwa Mbus. Sema Mbus. Mbus. Na mwe mnasema kwa sauti kama mimi sitembei na siogopi. Wewe unaogopa wili baro ikupeleke wapi? Na wale mavu, wale watasimama leni Kivuti. Wale watasimama hapa Embu. Haki ya Mungu, hata mimi nitakuja kuwakampenia. Kwa sababu kama tunapata watoto, mbona msitupie kura hata sisi tusikie hiyo utamu? Alafu